Ya
kushambulia kama vile nilivyosikia mmoja alisema ngome ya shetani. Maana dunia hii vile inavyokwenda inaenda katika spidi ya hali ya juu. Na shetani ametafuta kuteka dunia hii. Na Wakristo mara nyingi tunakaa ni kana kwamba tunampatia nafasi. Wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa sababu umekuwa pamoja nasi kufikia masaa haya. Ninajikabidhi mikononi mwako Bwana, nitumie kama chombo nipate kunena yaliyo mapenzi yako katika kanisa hili la Katani. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yakitimizwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Siku moja kuna mzee alikuwa amekaa kwake na ametulia tu, maana ameshafanya kazi kwa muda, amestaafu. Sasa ameketi tu kwa kivuli pale, anasoma soma vitu vyake tu. Kisha kwenye mlango mkubwa, kwenye gate, akasikia kuna mlio fulani ambao sio kawaida. Na akasikia kuna kitu kinagwara mlango, tena kwa kasi na kwa haraka sana. Mzee huyu akachukua hatua, akaenda alipofungua mlango ule, akampata mbwa mdogo ambaye ana majeruhi mengi. Alijeruhiwa akiwa kule nje, na huyu mbwa akatafuta, akapiga kila sehemu, akakuja akafika kwa mlango ule mzee. Mzee alipomwona yule mbwa akamchukua na akamkaribisha kwake, na akamtunza yule mbwa, akamwosha, akampa chakula. Mbwa akazoea, na akazoea akawa ni mwenye boma. Mbwa akakuwa mkubwa kabisa, na akakuwa sasa huwezi fika katika ule mji, maana ukikaribia kwa ile boma, mbwa huyo anataka kuonyesha mzee kwamba niko kazi, najua kazi yangu vizuri. Kwa hivyo atabweka, upite zako uende. Na mbwa yule akakaa pale kwa siku nyingi. Kwa siku nyingi kabisa. Mara siku moja mbwa akapotea tu. Mzee ameamka asubuhi, mbwa ameenda wapi? Wakatafuta mbwa amepotea. Na akapotea hivyo. Pakapita kipindi cha mwezi mzima, mbwa haonekani. Mzee akasema, hata hivyo hakuwa mbwa wangu, kwa hivyo hata kama ameenda labda amepata watu wake, sawa. Yeye akatulia, akaachana naye kabisa. Siku nyingine tena ameketi kwa ule mti. Tena akasikia kwa mlango kuna kugwaragwaro tena. Akashindwa tena inakuwa namna gani. Akaenda kufungua mlango, akampata yule mbwa wake amekuja, na wale ambao wamekaa na mbwa wanajua vile mbwa alivyo na furaha na mwanadamu. Mbwa amemrukia yule mzee, hakutaka kujali huyu mzee ameoga, hakamrukia. Kama mzee amevaa nguo safi, mbwa ana upendo mwingi, akamrukia. Yaani mbwa akafurahia zaidi. Na mzee alipoona hivyo, naye akadondoka na machozi, akaona mbwa wangu yule amerudi. Lakini wakati mzee anataka kufunga mlango, yule mbwa akatoroka. Mzee akashindwa tena inakuwa namna gani. Mbwa akaenda kwa kona. Mzee akafuata yule mbwa, akuja kufika kwa kona hivi, akapata yule mbwa ameketi hapo, na kuna mbwa mwingine yuko hapo tena na majeruhi kama vile huyo alivyokuja mwanzo. Mzee akashindwa, hapa inakuwa namna gani? Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, tulisoma 28 kuanzia 18, mwalimu wangu rudia hapo. Yesu anapopeana the greatest commission katika wanadamu, katika wanafunzi wake, Yesu alikuwa na kusudi wanadamu waondoke, waende katika kila sehemu, katika kila miji, katika kila mitaa, katika kila sehemu, wakapeana ujumbe wake kwamba dunia hii Yesu anakuja karibu kuchukua ama kuvuna. Soma andiko mwalimu wangu. Inasema ndio, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sawa. Basi, Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Yesu anasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, alafu na Mwana, ndio, na Roho Mtakatifu, alafu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hapa ndipo ningependa uweze kufahamu vizuri.
na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Kwa nini? Natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Yesu anapeana wasia, anawaambia watumishi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kisha anasema mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, natazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kubatiza si jambo gumu. Tuelewane hivyo. Kubatiza kwani jambo gumu? Ni kuomba tu. Unaleta mchungaji kama ni Pastor Nyagaka. Wewe kasina kwa sababu umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unatumbukizwa ndani ya maji na unatoka. Kuna kitu ngumu pale. Lakini Yesu kuna kitu anawapatia. Baada ya kuwabatiza hawa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na hapo ndipo Mungu anataka watumishi wake tupate kukita mizizi katika jambo hili. Jambo gani? Kufundisha dunia wapate kujua ujumbe wa Yesu Kristo ni upi. Mbwa yule, yeye alipokuwa anakaa kwa yule mzee, kuna mafundisho alikuwa anapata pale. Yeye alipochomoka alienda kutafuta mbwa aliye kama yeye. Hakwenda kutafuta mbwa aliye hai ama samani alikuwa hai. Lakini hakwenda kutafuta mbwa ambaye alikuwa mzima. Alienda kutafuta mbwa ambaye alikuwa na hali kama gani? Kwa hiyo Yesu anapotuambia tuondoke twende, Yesu anajua sisi ni wadhaifu, Yesu anajua sisi hatuwezi, ndio sababu anasema nyinyi endeni, mimi niko hapa nyuma, niko pamoja nanyi. Nitawatunza, nitawalinda, nitawaokoa katika mitego yote ya yule mwovu shetani. Tangu korona ingie katika nchi yetu ya Kenya. Unajua watu wanasema things are going back to normal. Si ndio wanasema hivyo? Nani alikudanganya hivyo? Things are going back to normal. Lini? Mambo yatakuwa sawa peke yake kama Waadventista wa Sabato. Tukiongozwa na idara ya chaplains. Ya mambo yatarudi kuwa normal kama Waadventista wa Sabato. Tutaondoka na kujua wajibu ambao Yesu Kristo amefanya nini? Ametuagiza. Yesu anasema enendeni, mkawafundishe, mkafundishe dunia. Waadventista wa Sabato wangapi wanaenda kufundisha dunia? Wengi wameketi wanasema hapana. Unajua uongozi bado hujasema. Unajua hatujaketi church board. Unajua conference bado hujasema. Yaani unasubiri paka uambiwe enda ukahubiri ndio utoke uende kuhubiri. Hiyo kazi mimi sifanyi. Mimi nilipoitwa kutoka jeshi la wokovu, sikuamini kama niliambiwa nikuje nikae chini ninyamaze na nitulie niambiwe Bwana basi ninakuruhusu sasa enda ukahubiri. Sidhani kama kitu kama hiyo. Maana Yesu anasema enendeni mkafanye mataifa kuwa nini? Hapo ndio napenda tuweze kuelewana vizuri. Yesu anasema tuondoke tukatangazie ulimwengu. Mambo yatarudi back to normal kama tutafanya mambo yafuatayo. Mwalimu wangu andiko tunalipenda sana. Chronicles wa pili. Second Chronicles. Mambo ya Nyakati wa pili sura yake ni ya 7. Na andiko lake ni la 13 na 14. Mambo yatarudi back to normal kama Waadventista wa Sabato tutatoka nje na kuwafundisha watu kujua jambo kama hili. Soma mtumishi. Inasema Biblia takatifu. Barikiwa. Nikizifunga mbingu isiwe mvua. Mungu anasema nikifunga mbingu hii ili mvua isiwepo. Alafu tena nikiziamuru nzige kula nchi. Kila mwanadamu amekuwa akiona nzige. Kuna tafsiri mara mbili katika hiyo. Anasema nikiamuru nzige kula nchi. Au nikiwapelekea watu wangu tauni. Kiingereza inasema pestilence. Mambo kama haya ambayo tunapitia saa hii, kipindi kigumu kama hiki cha corona. Nikiwapelekea watu wangu tauni. Soma mwalimu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Ushike pointi hiyo vizuri mkaaji wa sehemu hii. Na mtumishi wa Mungu wa kanisa la Katani. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanya nini? Watajinyenyekeza. Kama watajinyenyekeza na kuomba, tena waombe tena kwa ufasaha na kicho,
na kumtafuta Mungu vizuri na kuomba alafu na kunitafuta uso tena wanitafute uso na kuziacha njia zao mbaya ushike hapo vizuri na kuacha njia zao mbaya Mungu anasema kama watu wangu watanitafuta na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya Mungu anasema nini basi nitasikia toka mbinguni Mungu anatoa promise anasema nikiwa mbinguni nitawasikia na kuwasamehe dhambi yao na anasema akiwa mbinguni atasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao hiyo ndio jambo tunahitaji kufanya kama mambo tunataka aende back to normal lazima tufuate utaratibu ambao Mungu ameuweka Mungu anasema kama tutamtafuta kama tutamuomba kama tutanyenyekea atasikia kutoka mbinguni atatusamehe dhambi zetu na ataponya nchi yetu nchi yetu unaposikia tuko Tanzania tuko Kenya wapendwa Tanzania wewe uko huko ama Rwanda siko hapa Kenya siko hapa pamoja pamoja hapa kwa hiyo Mungu anasema ataponya nchi gani hii lakini sasa tunaulizana ataiponya kivipi wakati watu hatujatoka kupeleka ujumbe ambao Kristo ameagiza tupeleke mwalimu wangu aenda kitabu cha Ufunuo 14 soma mstari wake wa 14 sikiliza taratibu maandiko vile Mungu anavyotufundisha inasema ndio Ufunuo 14:14 maandiko matakatifu tuko na ujumbe wa kupeleka katika kila sehemu soma mwalimu Ufunuo 14 mstari wake wa 14 14:14 inasema ehe Kisha nikaona na tazama ndio wingu jeupe alafu na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwana wa Adamu wale wanaosoma unabii wanaelewa anazungumzia kitu gani lakini kama wale ambao wasomi unabii huenda wanachangaa huyu jamaa anapitia kupitia mtaubi yona pati mwanasema aliona wingu jeupe na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa nani wa mwanadamu alafu mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake sawa na katika mkono wake mundu mkali ndio na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu ehe tia mundu wako ukavune anamwambia tia mundu wako ukavune kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja sio saa ya kuvuna itakuja anamwambia kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa maandiko yanasema yamefanya nini yamekomaa anamwambia tia mundu wako ukavune mazao ya nchi yamekomaa yaani ende ukavune tia mundu wako ukavune lakini sasa swali tunauliza anaenda kuvuna baada ya tukio gani maana unapoenda kuvuna lazima uvune kitu ambacho ulipanda lazima uvune kitu ambacho ulitoka jasho pato ukifanya anaenda kuvuna baada ya tukio gani rudi mstari wote ndio usitumishi kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mlima barikiwa mwenye injili ya milele ndio awahubiri hao wakao juu ya nchi huyu malaika alikuwa awahubirie hao wakao juu ya nchi na kila lugha na jamaa na taifa ndio akasema kwa sauti kuu akasema nini mcheni Mungu na kumtukuza eh kwa maana saa ya hukumu yake imekuja kwa hivyo msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji malaika huyu wa kwanza ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu ndio maana anasema ujumbe wake tena alipaza sauti akisema kitu gani saa ya hukumu yake imekuja na uelewe lugha vizuri haisemi saa ya hukumu yake itakuja hapana inasema saa ya hukumu yake inafanya nini imekuja bi maana tuko nayo sasa swali tunaweza jiuliza hii saa ya hukumu yake imekuwa vipi hiyo tutakuja kuzungumzia siku nyingine si siku ya leo maandiko anasema ujumbe wa malaika wa kwanza huyo alikuwa anaupeleka katika dunia awapeleke watu awarudishe watu katika ibada ya kweli unaposikia ibada ya kweli ina maana kuna ibada ya uongo ambayo inatanda katika dunia na watu wengi wamechukuliwa katika hiyo na wametekwa na wanatumikia hiyo Wakolosai 2:23 mtumishi wa Mungu ibada ya kweli Mungu kupitia kwa mtumishi wake kupitia kwa malaika ujumbe wake wa malaika wa kwanza anarudisha dunia hiyo katika ibada ya kweli soma mtumishi inasema ndio mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima kuna mambo ambayo ukiangalia maandiko yanasema yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe oh kumbe kuna
kuna ibada ambayo wanadamu wamejitungia. Na mambo hayo mtumishi anaangalia, anasema ni mambo kiangalia utaona ni kana kwamba yana namna ya ibada. Lakini si ibada ya Mwenyezi Mungu. Sikika tunaelewana ama bila piga kelele peke yangu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana lakini? Kuna mambo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada ambao wanadamu wamejitungia wenyewe. Ndiyo sababu malaika wa kwanza ama ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia katika ibada ya kweli ambao Mungu ameiweka. Wanadamu wakapata kujua ibada ya kweli ni ipi, watamfanyia Mungu ibada vipi, watamtumikia vipi, watafanya mambo yao ya kimbingu namna gani. Na unaposikia kwamba kuna ujumbe ambao unapelekwa duniani, ujue tena kuna mambo mengine ambayo yanafanyika huko nje ambao huenda yatakukata. Yesu akasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Natazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu alipozungumza maneno haya, ukiangalia hata kutokea nyuma, Yesu amekuwa akitoa jambo kama hili. Hebu rudi kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 10 mstari wake ni wa 8. Kuna kitu nimekumbuka pale. Yesu amekuwa akiwatuma watumishi wake, wanafunzi wake, anawaambia ndeni mkahubiri. Lakini anapofika sura 28 anatoa ile tunasema the great commission. Anawaambia sasa enendeni mkahubiri katika dunia. Soma mtumishi. Mathayo 18 Biblia. Ndio. Inasema, poseni wagonjwa. Sawa. Fufueni wafu. Ndio. Takaseni wenye ukoma. Toeni pepo. Alafu umepata bure? Toeni bure. Kwa hivyo Yesu anasema watu waende wakatangaze ujumbe katika kila maeneo, katika kila sehemu. Ndio sababu kazi yetu kama Waadventista wa Sabato tumeitwa kwa sababu ya shughuli moja ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Kama utaelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili utaelewa. Huwezi ukaelewa malaika wa pili anasema namna gani. Na mwingine malaika wa pili akamfuata akisema kwa sauti kuu. Hiyo tunasoma Ufunuo 14 mstari wake wa 8. Malaika wa pili akasema nini? Umeanguka, umeanguka Babeli. Ndio. Ewe mji ulio mkubwa. Hey. Kwa maana ndiye uliyewanywesha mataifa yote. Mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake. Malaika wa pili naye ujumbe wake anapeana kwa dunia akisema umeanguka, umeanguka Babeli, maana ndio umenyesha mvinyo, wanadamu wote wamenyesha mvinyo ya uasherati wake. Na ujumbe wa malaika watatu anasema namna gani? Mstari wake ni wa 9. Na mwingine malaika watatu wakawafuata akisema kwa sauti kuu. Sawa. Mtu awaye yote kimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Ndio. Na kuipokea chapa katika mkono wake wa kuume. Sawa. Au katika kipaji cha uso wake. Ndio. Yeye naye atakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Iliyomwagika pasipo kuchanganywa na neema. Katika kikombe cha hasira yake. Asante sana. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu naye anasema usije ukakubali kuwa katika ibada ya mnyama na sanamu yake. Yaani Yesu anataka watumishi wake, watoto wake wakapate kufahamu za mbinguni. Na ukishafahamu unaachana nazo kabisa. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa ni mwizi sugu. Na huyo bwana, natoa jambo hili lakini ili tupate kuelewana tu, tujue mahali tuko tunafaa kuondoka katika vitu vingine. Tumtafute Yesu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana alikuwa ni mwizi sugu sana. Na alikuwa anapata watu, anawapatia lift ya dharura, ukifika chini hauna wallet, hauna chochote, simu imeenda kila kitu. Siku moja kuna askari mmoja akoja akamwambia, wewe mambo unayofanya si mazuri katika jamii. Sasa kwenu ni wapi? Akasema mimi kwetu ni Uganda. Kwenda kwenu ni pesa ngapi? Pesa hii. Akachukua pesa akampatia. Nafikiri umeona askari kama hao, wanafanya mambo kama hayo. Akampatia, shika pesa. Nenda nyumbani, tusiwahi kutana. Tukikutana ndio hivyo. Wewe nenda nyumbani. Hii nimepatiwa hivi. Kweli tukutana huko bwana atanimaliza. Jamaa akapanda gari, basi ya kuteremka. Wakapita Nakuru, wakiteremka kufika mahali, gari ikasimama mahali ili watu wapate kujisaidia. Na mahali huyu jamaa alikuwa ameketi, kuna mama alikuwa ameketi hapa. Sasa huyu kijana amepatiwa fare peke yake. Hana hata pesa nyingine ya kununua biscuit kwa barabara ama chochote. Hii ni hivyo tu afike kwao.
Lakini anaona huyu mama anachukua kibuyu anakunywa. Yaani yeye akiangalia anaona anakunywa na anabisha chini. Ha, kijana jaa imembana. Jaa imemlemea. Sasa anahitaji kuomba. Sasa inakuwa namna gani? Wakaenda, walipofika pale kusaidia, mama huyu akachomoka. Kijana akasema mimi sitachomoka maana hiki kibuyu hiki nataka nikishughulikie, maana sitasikia njaa na kibuyu kiko hapa. Nakwambia vile dhambi ilivyo, watu wanafaa kuachana na dhambi. Watu wanafaa kuachana na dhambi. Na ndio ujumbe ambao Kristo ametupatia kama Waadventista Sabato tupeleke katika ulimwengu. Haleluya. Kijana huyu mama aliposhuka akachukua kile kibuyu na bila kuangalia popote. Unajua ukichukua kile kibuyu kuna wale wanatingiza kwanza ndio wateremshe. Yeye alipochukua akapiga moja mbili tatu kibuyu kikabaki hivyo na akarudisha kwa mfuko kwa yeye mkoba wa mama na akakaa hapo nikana kwamba hakuna kitu amefanya. Mama akarudi akageti. Mama huyu akachukua kibuyu chake tena. Akashinda hii kibuyu. Kulikuwa na kitu ndani, inakuwaje kiko hamna kitu hapa ndani? Kijana umeona mtu? Ah, mimi sijaona mmoja yote. Ndio mimi siwezi kubali. Mimi sijaona yote. Sema sasa huyu, si mtu anajiletea maradhi mwenyewe. Sasa huyu anakunywa lala amekunywa hii. Sasa Mungu amsamehe tu. Yana baada kuvuta hiyo polepole. Hii naambiwa Mungu anisamehe ni gani? Kumbe mama ako na ugonjwa wa TB. Na kuna dawa amepatiwa na kwa sababu anasafiri. Aweje akatema mate na kuhozi nje. Sasa atafanya nini? Ndio hivyo naona watu washaanza kushika midomo. Atafanya nini? Kile kibuyu yeye alikuwa akifanya shughuli zake. Anatupa mle ndani. Kibuyu karibu kinafika nusu, jamaa amepiga hata ameweka kwa tumbo. Soma Petro wa pili mwani mwangu 3:9. Ujumbe tunastahili kupeleka katika dunia, watu wajue dhambi ni kama kitu ambacho nimezungumza sasa hivi. Hatari sana. Mwalimu wangu hatari sana. Aye. Watu wanasema tupeleke ujumbe katika dunia. Watu wakapata kujua dunia kumbe inaangamia. Dunia inaomboleza. Watu wakuwa dunia wanadhofika. Soma mtumishi. Inasema Biblia takatifu. Ndio. Bwana hakalii kuitimiza ahadi yake. Ili andiko tunastahili kuwa nalo tunapoenda katika hata katika sehemu yoyote. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Bali huvumilia kwenu. Kwa maana hapendi mtu yeyote apotee. Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Bali wote wafikirie toba. Bali wote wafikirie kitu gani? Mungu anataka tuweze kupeleka ujumbe. Watu wajue waachane na dhambi kwa sababu vile dunia inavyokaa, dunia haiko vile ilivyokuwa zamani. Hata tunaposema kwamba things are going back to normal, haitakuwa vile. Kwa sababu gani? Mungu anapozungumza na mtumishi wake Isaya 24, mwalimu wangu wa andiko lake la 4, ukiteremka taratibu. Inasema Biblia hivi, Mungu anapoangalia dunia, anaona ni kitu ambacho kimekuwa najisi. Ni kitu ambacho ni kichafu. Anataka watumishi wake wakapeleke ujumbe wa malaika watatu katika dunia. Watu wakapate kujua dhambi ni mbaya, waachane nayo. Lakini wanadamu bado hawataki kusikia. Soma andiko hilo mtumishi. Inasema dunia inaomboleza, inazimia. Alafu ulimwengu unadhoofika, unazimia. Sawa. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Na usikilize vile andiko linasema. Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Biblia inasema kwa punda wanaokaa kwa dunia. Ama kwa mbwa anayekaa kwa dunia. Biblia inasema kwa kina nani? Kwa watu wanaoikaa dunia. Kwa sababu gani? Kwa maana wameziasi sheria. Jambo namba 1, watu wanaoikaa katika dunia wameiasi sheria, wameibadili amri. Na namba 2, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Na namba 3, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii. Mungu akiwa mbinguni anasema ndio sababu laana imeila dunia hii. Na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Sisi tunaokaa katika dunia hii tunaonekana kuwa na hatia. Mstari wa 20 inasema, yaani watu wanaoikaa wamefanya dunia kuonekana na hatia. Kwa sababu gani? Wamemwasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hawataki kusikia sauti ya Mungu ikisema. Kwa sababu gani? Wanataka wakae vile wao wanataka, lakini Mungu wewe kubali lazima tukuabudu vile tunataka. Hawataki kusikia vile Mungu anasema. Ukiangalia dunia,
Ama ukiangalia kama Waadventista wa Sabato saa hii. Wacha niliongelea Waadventista wa Sabato, si wa Jumapili wa Bwana. Ukiangalia Waadventista wa Sabato saa hii, wanakaa kama vile watu wa Redeemed wanakaa. Ama nimedanganya? Saa hii Waadventista wa Sabato wataka ujumbe wa kweli. Wanataka ujumbe gani? Yeremia 29:11. Hiyo sitakusomea. Hata nyinyi mnajua ni ujumbe gani. Niliosikia Waadventista mmoja akisema, unajua anakimbia nyumbani. Niende nikasikie leo mahubiri ya Joel Osteen anasema nini. Ala, nikashinda Waadventista wa Sabato. Unaenda kusikia Joel Osteen, mtu ambaye anahubiri kwa stadium, hasomi hata andiko. Ah, unamsikiza kivipi? Mzee. Ala? Soma mtumishi. Inasema Isaia 24:20 maandiko matakatifu. Sikiliza vile Mungu anavyosema. Dunia inalewalewa kama mlevi. Ndio. Nayo inawayawaya kama machela. Alafu na mzigo wa dhambi zake utailemea. Mungu anasema mzigo wa dhambi zake utailemea dunia hii. Nayo itaanguka. Ah, Mungu anasema dunia hii itaanguka wala haitainuka tena. Kama itainuka basi Mungu ni mrongo. Weka hapo kusema things are going back to normal. Bwana tendeni tukue sijui nini ile. Bwana tuangalie vile watu wanasema. Tusiudi watu. Tusitaje mnyama. Nisikia mmoja akisema mnamtaja mnyama na mnaenda kwa hospitali yake. Ala? Tusitaje pembe ndogo. Waubirie upendo wa Yesu. Waweke karibu na Yesu. Mimi nauliza. Ni Jumapili yupi ajui kwamba Yesu ana upendo? Ni yupi? Si watu wanajua? Wanahitaji nini? Wanahitaji ujumbe wa wakati, present truth, ambao watu wengi tumeacha. Na ndio kasikia nikisema kwa saa hii tunapozungumza Waadventista, okay, wacha niseme tu huenda siku nyingine mtu anipatia pulpit hii. Lakini wacha niseme tu. Tutaombana samani baadaye. Ndio hai sasa. Ama namna gani? Ndio hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waadventista wa Sabato wengi tumemwacha Mungu na wengi tumekubali dunia ituhubirie badala ya sisi kwenda kuihubiria dunia. Tumeacha kuhubiri ujumbe wetu ambao tulipatiwa tupatie dunia. Sasa dunia ndio inatupatia, ndio inatuhubiria saa hii tunavyozungumza. Wewe ukitaka kukosana na Waadventista wa Sabato saa hii, mwambie kuvaa mini skirt makosa. Mhubiri anasema nini bwana? Bwana hujui ni address my choice. Sawa, mtakutana na Yesu siku ya kiyama, lakini sikishasema. Mtakutana na Yesu siku ya kiyama. Ukitaka kusana Waadventista wa Sabato saa hii, waambie kusuka manywele ni dhambi. Tatu mwalimu wangu Petro hapa. Timotheo wa kwanza shehe. Timotheo wa kwanza eh? Biblia hivi. Wewe ukitaka kusana saa hii, waubirie ujumbe ndio huu. Mungu hataki hii. Mungu hataki hii jameni. Mungu apendi hii. Wazee kwani huu mhubiri mlilete? Amkuangalia mhubiri mwingine mahali. Mimi unataka kuniambia nitoke Salvation Army? Mimi nimezaliwa mtoto wa pastor Yeda. Babangu ni pastor wa Salvation Army. Hata ndugu yangu ninayemfuata ako college sasa anasomea uchungaji wa Salvation Army. Yaani vile tulikuwa tunahubiri huko, nikuje kuhubiri hapa. Hapana, labda nibaki peke yangu hapa. Soma andiko hilo mtumishi. Inasema Timotheo wa kwanza 2:9 maandiko matakatifu. Alafu ujiulize swali. Kama sisi hatujihubiri mambo kama haya, tunapelekea watu wengine dunia ujumbe gani? Hapo ndio ujiulize hilo swali. Soma mtumishi. Inasema, ndio. Vivyo hivyo. Ehe. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Hiyo nitasema tu. Maandiko yanasema wanawake na wajipambe mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Tena yawe na adabu nzuri, si mavazi ambayo yamefika hapa. Mtu akifika mahali wameweka injili nyingine. Yaani akikaa mahali hata mwenyewe anajua nimefanya makosa. Lakini kwa sababu anataka aonekane na dunia, anatembea na kikoi, anatembea na leso, kama ana leso, anaomba jirani yake wanajifunika. Ama anachukua Biblia, anafunika pale. Ushindwe katika jina la Yesu. Hiyo ni kunajisi Biblia bwana. Hala? Ama mwona hii mtu kama hii, yama mimi ndio naona peke yangu. Mzee anasema mimi ndio naona tu. Yeye ana macho. Tumishi.
Bwana, waadhimisha sabato tuache mzani. Dunia inaisha na bado tunacheza cheza na vile mambo yalivyo. Tunaona tuko sawa. Tumeacha injili yetu ambayo tulipatiwa. Roho ya nabii tumekataa. Maandiko matakatifu tunakataa. Tunataka kufuata philosophers na watu ambao sijui wamekwenda wapi. Hiyo vitu Mungu hataki. Soma andiko utumishi wa Mungu. Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Sasa mimi nauliza, kama hatutasoma hili andiko, mnataka tukasomee wapi? Ama Biblia leo mtumishi ndio inasema hivi peke yake jamani? Sizeni tuko na hiyo mambo. Rudia tena mtumishi. Vivyo hivyo. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele, rudia. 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 Si kwa kusuka nywele. Mtumishi rudia. Si kwa kusuka nywele. Sasa kama utaki tuseme hiyo futa hiyo kwa Biblia. Enda Petro, Petro wa Gabi. Nao nyenyekevu inakuwa. Lazima lazima tuwekane sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ama mshanichukia hivi tayari? Maana lazima tuelekezane mambo kama haya. Unajua tutakuwa tunaimba tu mimi na burudika burudika moyo. Ina Yesu wangu mimi ni nangu. Unafanya hapa. Wa, umesuka manywele. Umevaa nguo imefika hapa. Wanaume wamevaa ile ile nguo nyingine ipigangi pasi. Unaijua? Na viatu amevaa haijaina soti, yani ukiangalia miguu inakaa hivi, yani ukiangalia unashika hivi sikia kwa ama ni mtu ah, na wote wako kanisani ina Yesu unaburudika aje, hata ukiangalia hata nyimbo zilizoimbwa na watumishi wa Mungu wa zamani, hata kwaya ambazo zilikuwa zinaimba kitambo zilienda wapi? Siku moja niliingia kwa gari na dereva dereva alikuwa ni mwadhimisho wa sabato. Sasa aliponiona napita, akaniambia mtumishi ndio twende. Nikaingia hapo mbele akaniambia yule jamaa alikuwa amekaa akamwambia ruka pande hiyo, waje mtumishi akae hapa twende tukizungumza zungumza. Yeye akaweka nyimbo za muungano. Na wimbo aliyoweka ni wimbo gani? Hakika. Hakika. Natembea mimi ni marehemu. Gari libaki bure, watu walishuka. Wanamuuliza bwana ni mtu gani unaweka hapo bwana? Mtu gani hizi? Watu walishuka. Yaani sasa tunataka dunia iende vile tunataka. Yaani tunataka mambo yakuwe vile tunataka. Hatutaki kusikia sauti ya Mungu vile anazungumza na sisi. Tunataka tumwabudu Mungu vile sisi tunataka. Hatutaki tumwabudu vile yeye anataka. Na ukiuliza unasema tuko sawa. Mambo yako sawa. Mambo yako shwari. Mambo yani yako vizuri kabisa. Maandiko yanasema dunia itaanguka nayo itafanya nini? Haitainuka tena. Niposa mtumishi wa Mungu Yeremia anasema Yeremia 6:16 mtumishi barikiwa. Yeremia 6:16. Yeremia 6:16 katika maandiko matakatifu yanasema nini? Inasema, hey, simameni katika njia kuu. Alafu kwa mjiandae na ule wimbo ambao umeimba hapa sasa, maana karibu namaliza. Maandiko yanasema simameni katika njia kuu, Waadventista wa Sabato. Tusimame katika njia kuu. Mukaone. Tukaone. Mukaulize habari za mapito ya zamani. Tukaulize habari za mapito ya zamani, kuna pioneers of our faith. Hii wapi njia iliyo njema? Tukaulize wapi njia iliyo njema? Mukaende katika njia hiyo. Tuende katika njia hiyo. Nani mtajipatia raha katika nafsi zenu? Nani mtajipatia raha katika nafsi zenu? Mungu anasema mkifuata hiyo, mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema nini? Lakini walisema. Hapo weka Waadventista wa Sabato. Walisema nini? Hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hatutaki kwenda katika njia hiyo. Mungu anasema simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. Yuwapi njia hiyo njema, mkaende katika njia hiyo. Mkaulizie. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Teremka naandiko mtumishi.
Inasema nami naliweka walinzi juu yenu. Sawa. Wakisema. Wakisema. Isikilizeni sauti ya tarumbeta. Anasema sikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema. Lakini bado walisema Waadventista wa Sabato tuko hapo. Hatutaki kusikiliza. Hatutaki kusikiliza. Wewe wacha tufanye vile tunataka Mungu. Wewe tutakutana na wewe baadaye. Wacha sisi tuende tuimbe, wacha sisi tuende tu march. Wacha sisi tuende tufanye hii, tuvae vile tunataka, tusuke manywele, tufanye kila kitu. Nani alikwambia sabuni ni za kuna Mungu pale? Kuna kitu kama hiyo. Tufanye vile tunataka, lakini Mungu tutakuabudu vile sisi tunataka, sio vile wewe unataka. Hivyo ndio alikwambia Mungu. Teremka na andiko mtumishi. Inaendelea kusema hivi. Hey. Kwa sababu hiyo sikilizeni, enyi mataifa. Mungu anasema kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa. Mkajue. Ehe. Kusanyiko ni jambo gani litokealo katikati yao? Sawa. Kale nchi. Ndio. Tazama. Ehe. Nitaleta mabaya juu. Mungu anasema nitaleta mabaya juu ya watu hawa. Na matunda ya mawazo yao. Ehe. Kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu. Mimi nauliza swali. Kama tungelifuata hata ujumbe wetu wa afya. Kama tungelifuata ujumbe ambao Mungu ametupatia kama Waadventista Sabato, tungekuwa tunalalamika sasa hivi? Hatungekuwa tunalalamika. Tungekuwa tunaishi vizuri. Kwa sababu gani? Ukweli wote tuko nao, lakini tumeuacha. Kila kitu Mungu ametupatia tuko nacho, lakini tumeacha. Wewe ukimbia kwa maduka huku, utapata wale wananunua vitabu vyetu ya Waadventista Sabato, vitabu vya afya. Wengi ni akina nani? Wajumapili. Wajumapili ndio wananunua vitabu vyetu. Mimi sifika anaeleweka. Sisi kama anajiongelea tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini afadhali nimesema hata tukiondoka duniani Mungu atanilaumu sana, maana at least nimeweka kitu ambacho Mungu aliteka nizungumuze. Ujumbe wetu tumeuacha. Njia zetu tumeziacha. Na tumekubali dunia ifanye nini? Ituhubirie. Yesu anasema, nimewatuma katika ulimwengu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mkiwabatiza kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Point! Ya mwisho ikasema aje, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na nitakuwa pamoja nanyi siku zote, hata ukamilifu wa dahari. Mungu anataka tupate kuondoka. Tupate kutangaza ujumbe. Tuweze kuelezea watu kwamba mwisho uko karibu. Historia ya dunia inazidi kufungwa taratibu. Mungu akitujalia msaa saa 8 nitawafundisha vile ujumbe mwingine huko duniani ambao ndio kwa kumalizeni nyinyi na idara ya chaplains ndio itaweza kumaliza kazi hiyo. Bwana awabariki sana. Amen.